Unaona ndio tunapo chini wa click tena. Kada hoja nini? Rangi zote. Kila sehemu hanyo kuna hoja sema kama ina hii hapa. Upa click sehemu yote ya nzima. Na maanisha hivi na escape. Unaweza ku hapa. Popote hata kama hapo unaweza kuanza. Right click unabonyeza pop unaachia. Na hoja sema kama hiyo. Baada hapo unavuta pembeni pop. Unaona inakuja nini? Kama hivi. Baada hapo left ona unakuja unatafuta nini copy unai copy unaona ile research inakuwa imecopy njia ya mwanzo hiyo njia nyingine unavuta hapa pap kote unaachia sio inaje kama hivi baadaye unasema control ona control c ona simbo ya kana control c huko ukisema control c tu yenye ifanye ina save na ni copy kuna baraza kwenye ground huko ground floor ona kisha kwa huko chini hapo na paste una left baada ya kusema umeandika paste hapa ona unaweza kutumia njia shortcut ya control v ona huko unaweza ku left kuna left una click it baadaye nini unakuja ba no kabla sha click tena control v ile pale uje kwenye kumeshi inawezekana mtu mwenye shortcut control v au kuja kwenye nini kwenye click left mouse afa baadaye inakuja kama simbo hii hapa kama ya mark u hii unaona ukisema click pembeni hapa itakuwa haiondoki imeka karibu na mchoro shona sasa haitakiwi kaa hivi kwa maana hivi itakuwa nini uchafu unaona itakuwa sio pangana kwa sababu unaweza kukamata vizuri sehemu yako kwa hiyo natakiwa na escape control z tume control z tumefanya pale tuelewane vizuri hapa tuelewane vizuri hapa nachomaanisha mimi utakupata view ya hapa mbele hapa hizi elevations hapa mbele unaona unaanza hapa. Unaona si mbele hapa. Una click ya rangi ya green hapo, kijani baadaye na left baadaye. Unakuja open with current view section. Setting, unaona? Baada sasa kama hivi. Wakati huo ushizi copy kama hivi, ya click baadaye control C. Inakuwa shakopika tayari. Baada ya hapo sasa. Ndio ni ground hapa. Nachomaanisha sasa ukishafika na maanisha ukishafika zako hapa. Kwa hiyo ukishafika mpaka hapa. Kwa hiyo una left una click baadaye unaoja kwa nini? Paste hapa. Kwenye hii paste una click hapa. Unaona? Unaambia paste. Unaona? Mara mwanzo ilikuwa imekuja mpaka hapa. Inategemea sehemu nyingine inavyotaka kuja yenyewe. Kijileta mpaka hapa. Haimaanishi sasa uklick pembeni. Uklick pembeni hii view yako inakaa hapa. Kwa hiyo maana nini? Inakuwa si inavyotakiwa. Unaona? Ukijeta hapa, ushai paste paka hapa, unaona? Au confuse sometimes inakuwa inakuja huku ndio game si sehemu mwenyewe inavyotakiwa ijilete yenyewe. Inawezekana ikijeta huku au hapa, ikijeta paka, ikijeta hapa view. Kwa maana sasa yote ifanye utabiri ya kama ikijeta hapo karibu na mchoro wako, inabidi uhamishe. Ujihamishe, uitoe, ulete hapa pembeni chini. Ili mbali usichafue huu mchoro wako. Unaona? Kwa sababu inabidi usichafue mchoro wako sasa na maana sasa kunikubadilisha kwa kweli kwa mfano sasa jeta hapa unaona kwa sababu na maana usikliki pembeni hapa hapa ishakuwa makiu ishajileta makiu kama hivi rangi naona inazunguruka zunguruka mchoro hivi namba nini mistari hivi unaona hii right click hii na kumweza right click pop baada hapo una mleta unaileta chini tu hapa itakuwa nini ishajileta kwa chini. Kama unaona baada sipata kia hapa chini kidogo na pakana nataka unaweka. Baada sio kwa sehemu ambayo sehemu sahihi unayotaka. Una click pembeni chini baada itakuwa nini? Imeka vizuri. Tunafahamu eh? Baada hapo sasa. Unakuja hapa una hii. Hii dimension ya click. Unazileta juu hapa. Na unakushazileta juu hapa. Unaona? Hapa hizi zote unaona hizi grid elevation hizi 1 2 3
sorry, yani hizi A, B, C, D, E, F, G, H, I, ona zote hizi ona nausi zipo shirika hizi. Asa hizi zinatakiwa nini? Uzibadilishe hizi, yani kusudia unaziklike kwa moja hizi zote hizi. Hizi tu hizi kredi, kwa sababu ukikliki chini na juu kama shufuma zikliki, ona hizi zinabadilishwa. Zinabadilishwa vipi? Unaweza kwa huku kwenye hizi kredi, ona na click on set, kwenye setting zake kuna kuja. Baada hapo unaona hapa unapatoa kimoja, naambia okay, unaona umetoka hapo, na escape una control z, na sorry na nini na undo control z, na maanisha nataka kufanya hapa ama dungurushi, unaona hizi a b c d hizi nataka zikae hapa, tukisema zeti hapa control z control so control d tukisema zeti hapa pada kwa nini uchafu, unaona pada kwa uchafu chonde kae kama hivi, inakuwa sio vipi, unaona hasa inavyotakiwa. Sasa hivi inakuwa uchafu, kwa sababu na maana sasa hizi zinatakiwa zifanyaje, zifutike chini hizi duara zitoke, na hizi duara zitoke ndo uzilete hapa juu, na maanisha hivi na ziklik zote kwa moja na ziweka, baada ya kuweka chini unafanya unazifuta hii moja chini, fanya zafutika, baada ya hapo na control d unazileta kwa pamoja mpaka hapa mpaka hapa, alafu unaziacha, unaona unavyotaka wewe, unaona kwa mfano mpaka hapa unaziacha. Lakini sasa mimi ninapofanyaga mimi hapa, hivi ninapofanyaga mimi hapa, baada kufanya kama ishafanya kama hivi, unaona wanazi pamoja moja kwa moja azileta mpaka hapa mpaka hapa, unaona hapa azileta hapa, mimi nimefanyaga mimi azileta mpaka hapa hapa na hapa, ili mradi huu mchoro wangu nyumba yangu sipita nini mistari ishaona, ionekane tu nyumba lakini sipite mistari isipite, unaona isipite mistari na control d nashusha mpaka chini hapo, unaona. Baada ya hapo sasa hizi sababu view ya ndani kuangalia kwa ndani, ukikuwa ukiwa nje unaona kuna vitu vingine ndani uvioni, unaona tu madirisha nini. Sasa hivi nafutwa sasa, kama ukiwa nje jaribu kuwa ndani kwa, yani ukiwa nje ya nyumba yako usikaribie dirisha, hakikisha upana, hakikisha wakaa nje kwako, hakikisha kona ya nyumba yako unaiona na huko unaiona. Alafu je, utaweza kuona utajibu swali hili, je utaweza kuona utaweza kuona pazia ndani kwako, au utaweza kuona mlango wa chumbani kwako, au mlango wa chumbani cha chumba kingine? Jibu utalipata hapo, utapata hamna, uwezi kuona, unaona. Hii sasa hapa si madirisha yetu, sasa tudeka view kwa maana utaona, kwa sababu haitakiwi, kwa maana naitoa kwa sababu uone, unaona. Na hapa iachi hapo, naitoa unaona, na hapa unatoa ile sio, unaona. Na hii kwa sasa naona hii sasa inabidi vipi vitoke hivi, kwa ndafuta hapa utafuta na hapa utafuta na hapa, hizi nazo hapa tafuta, unabaki opening kama hivyo unajua, lakini kioo cha juu. Baada ya hapo tena huku tafuta, unaona. Haya, kwa hiyo sasa hapa itakuwa pashaisha, kwa maana nyumba yako itakuwa baki kwa nini kama hivi, unaona. Hii hapo utaandika sasa, hapa utaipa jina kuwa hii
itaipa jina kwa hii ni nini, hii view gani, itaipa jina. Kwa mfano hii itakuwa front, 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 side, side elevation. Ana front, front side elevation. Kuna hii ina nini? Ndio mbele. Yaani imekaa ndilikana mbele. Baada hapo sasa utakuja wapi? Click na huku nyuma, utaangalia hapo open with connect view setting. Unaona? Utakuja kuangalia nayo. Kama vile vile mara moja tulivyofanya, hapa nitakiwa hanje uicopy kama hivi. Hapo baadaye kuna njia mbili kwambie, unaweza kumweleza left ikaja baadaye unaambia copy, au baadaye baadaye kufanya kama hivi unashajulikana, yani unazipa una, una click right click, baadaye unaivuta nyama unaipiga unaiweka hivyo ije hatua kama hiyo, baadaye unasema control c, control c yani copy. Unaona? Ukishaanza kukopi, kwanza kukopi unaweza kwa hapo na bonyeza left, kwa hiyo baada naambia paste, control v yani ana paste, baadaye naambia paste. Okay, unaona? Kwa hiyo inavuta paka hapa na iweka. Baada hapo sasa utafanya hatua zile zile tulizofanya hapo awali, unaona? Utafanya hatua zile zile zilizofanya hapo awali, unaona? Hatua zile zile tulizofanya hapo awali tulizofanya. Unaona? Kisha fanya vile tu hizi. Naona ila kwa hapa ila kwa kunyuma, unatoa hapa chini na mbio. Okay, inafutika. Baada kufutika hapo unapunguza moja moja, kama hapa utapunguza napo na hapa kumuta na hapo, kumuta na hapo, na hapo vile vile fanya utapunguza, utapunguza na hapo na hapa baada ya hapo utakliki huyu, control D, utafanya utavuta paka hapa, unaona hizi 3D element, 3D elevation hizi, unaona hizi 3D elevation, unaona hizo hapo, unaona kwa sasa hivi ndio ndivyo takiwa. Baada hapo sasa utaangalia, je, naona nini huko ndani? Ah, kuna kitu nakiona hichi hapa hichi. Sasa hichi itakiwa kuona, utakiwa ukione yani kihalisia wewe uone. Unaona? Kwa hivyo sasa unafuta hicho. Ushikifuta ibaki hivyo. Unaona? Na hii utaipa jina. Utaipa jina. Unaona?
on a side elevation. Baada ya kuandika hivyo, utakuja na sehemu nyingine. Kwa hii mbele, hii nyuma, utakuja hapa huku, utaambia na utaikopi kama mara moja ulivyokopi vile. Baada ya naambia baadaye ya kuipesti wapi, ya kuipesti huku, na kuipesti huku paste hapa. Baadaye na kliki pembeni na chia kwa itakuwa ishafika. Baada hapo vile vile unavyofanya ni kufanya ya kwanza, front ya kwanza na ya pili, na yote vile vile unafanya. Kuna futa moja zinabaki hivi. Baada ya hapo, unaona, una click hii control D, unakuja juu. Baada ya hapo unafanya vile vile kama ra mwanzo. Baada una click hapa, kinakuja hapa juu, na hapa vile vile unaona. Na toa hivi sio gani, sitaki kuchafua mchoro wetu. Ibaki wani ni kuwa na mistari mistari. Kwa ni mana naeka hivi juu ili mpidu mchoro wetu huu ukae vizuri. Naone. Sasa ya kama msikilizaji wangu, msikilizaji wangu kwa wewe ni mara yako ya mwanzo kufuatilia channel yetu ya Tiro TV, basi na kuomba endelea kufuatilia channel yetu ya Tiro TV, na vile vile usiache kusubscribe pamoja na kulike na kucomment. Naone. Kama kuna tatizo lolote, we comment tujue, li mradi tupate nyingine tuitatue tatizo lolote lingine. Naona kama kuna na tatizo lolote ambalo limekukwaza wewe, comment baadaye tutasoma na baadaye tutafanyia kazi, msikilizaji wangu. Kwa hiyo tani mara kwa mwanzo, basi usiache kusubscribe, like na comment. Naona kwanza tunaona kama ni hii kwanza, hii ndio nini, ndio mchoro wetu mwingine. Baada hapo tunakuja hapa, tuna toa nyingine view nyingine ya kwetu, kama vile vile tuna copy. Naona tusha copy kitu hapo, tuna paste na ya paste I paste na sasa chini kidogo. Baada tunaambia ambia okay. Baada hapo ambia okay, ina maana ndio vile video kama mara moja tulivyofanya. Tunajaza kujuu huku, tunaipunguza moja, tunatoa maduara sehemu moja. Unaona? Tutoa duara sehemu moja hii, dimension ita juu. Alafu hizi unaona? Translate baka hapa. Hapa na nyingine tunaleta hapa. Naona ndio hapa, siogope kuvuta kasa yako, na huu unapoteza mazoea yako, unavuta mpaka hapa, unavuta uone vizuri sana, na click na hapa juu unaivuta mpaka hapa, unaangalia na hapa vile vile unavuta, unaivuta, unaangalia na hapa vile vile unavuta, unaangalia, una click na hapa vile vile fanya. Ona kliki na hapa moja, ona kliki. Baada ya hapo sasa unaipa nini majina, kama ra mwanzo unaipa jina hapa, inakuwa
on the right side. Hapo sasa unaweza control shift D ikawa left. Naone baada hapo nakamilisha. Kwa hiyo ukiangalia hii majina yake la kitu kipo. Sasa nafuta naye sehemu ambazo hazistahiki, unafuta. Unaona eh? Sita kuna hapa fanya. Unafuta. Unafuta na hapa, na hicho unafuta. Unaona? Kisha maliza kufuta na ngala sehemu nyingine wapi kwa mchoro wako utashafanya. Kisha kumisha toa view tayari. Hii shato ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Na mara moja nilikwambia kazi yake hii tunakwenda baadaye. Kwa hiyo sio kazi yake hii ni kazi gani? Kwa hiyo maana nilikwambia mara mwanzo hapo kwa wewe na hapo nyumbani kwako unapokaa au kwa unapokaa. Hiyo nyumba yako au nyumba ya nani? Inakuwa na partition 4. Unaona? Kuna magharibi, ushariki, kaskazini, kusini. Unaona? Ndio hizi hapa hizi. Pande zote mbili. 4 sorry, pande zote 4. Kwa hiyo maana kila sehemu nani unapaona. Na kila sehemu unaona. Hizi ndo elevation zinaitwa. Kuna elevation natuwa kama hivi. Lakini sasa sawa ushatoa hivi, unaona hivi ushatoa tayari. Kuna wengine hawapendi elevation za rangi. Unaona? Wanakuwa hawapendi. Wanataraji wengine wakawatoi elevation za rangi. Kwa sasa acha tuone za rangi. Sasa kama unataka elevation za rangi unafanya vipi? Ukitaka elevation za rangi unaziacha. Kama ukitaka elevation za rangi unaacha hivi. Unaona? Ndio hivyo. Sasa na watu jinsi gani kutoa hizi rangi zitoa unafanya vipi? Control shift unazi nini zote unachika unaweza kwa hapa right click baada ya kuachia una click na hapa maana elevation zako zote shakamatika. Baada ya control shift D kuna ameishia pembeni hapa. Baada ya hapo sasa unaona unazipa naipa makiu chona ushaipa makiu sasa unaendelea kwa huko kwenye fill hapa unaona fill kwenye fill hiyo una click baada ya control a unaona inakamatika. Baada ya una backscape. Okay, backscape ana mode sorry unazi nini unazivunja kwanza na control shift d g control shift g unazivunja kwanza. Mara mwanzo zilikuwa zimefungana yani zimefungwa zipiga loki kwa sababu mara pita inabidi uzivunje au uzipangue zikae sipende kuonaisha mara mwanzo inapokuwa mara mwanzo inakuwa hivi unaona hivi zimefungana zimejitia loki loki kama hivi unaona. Kwa sasa mimi sasa uzipangue uzivunje vunje hizo unaona uzivunje unaona ukizivunja ndio uzibadilisha unazitia nini unaziacha kawaida kwenye fill hapo. Sasa mimi hapo sijazivunja nasema sasa uzivunje zibadilike. Sasa mimi kuzivunja nafanya vipi? Nasema control shift g unaona inabadilika unaona hivi tayari sitazivunja tayari hapo. Unaona baada ya hapo sasa ndio unashika fill una click fill naambia control e au control a baada hapo na wewe unaona baada hapo naambia control e fill control a baada unafutika unaona hizo